batar yatağa. Gayri çok Kieni South, enro, wale watoto wameingia shule wa ECD PB1 na PB2, tumekuja kujua ni watoto wadogo sana. Hakuna shule ziko na watoto wa, watoto sio wengi sana kwa shule. Kama Karago na SCA, nimekuta wako na watoto 14, wengine wako na watoto 20, na hiyo idadi ya watoto iko chini kabisa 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 hapa Kieni South. Na ile inasababisha hii maneno yote ni vijana lika 21, 25, 30 na 35. Tuko na vijana wengi sana hapa na hao vijana hawaoi. Na kile kinafanya wasana vijana wasioe ni wameingilia mambo ya pombe na bangi sana sana sana, na hiyo ikawaelekeza kuwa irresponsible ama watu ambao wanakaa bule bila kufanya kazi, na wakiwapea kazi hakuna kazi wanafanya, wanakaa tu bila kufanya kazi yoyote, na hiyo inawaweka uzembe wa kuoa, ili sababu wakioa wataitishwa, na hiyo kuitishwa kila siku wanayogobea. Na sasa mimi nawaadvise, hata sisi wakati wetu tulikuwa atugu na kitu, na tulijikaza tukapata boma na tukachunga boma na tukaweka pindi na tukapata watoto na watoto wako shule.